Mambo vipi watu wangu? Naitwa George Mganga, mwandishi wa habari na mtangazaji vile vile. Nakuomba sana uendelee kufuatilia updates kwa masuala yote ya soka, habari za michezo, stories za mapenzi, za masuala ya kijamii. Na kwa mtu wako Chris, a guest ni kupitia ukurasa wake wa Facebook na Twitter vile vile, unaweza ukampata vile vile hata Instagram. Tuwe naye, tumpe support. Ni kijana ambaye ananitolea kwa ajili ya kutuhabarisha sisi mengi kuhusiana na soka. Tunawapenda sana na kwa pamoja tuendelee kufuatilia updates kutoka kwa Chris. Asante.